Wendy home. Unaishi London? Nyumbani ni London. Penye huwa unalala? Unalala kwa street. Kula kitu. Alafu na nini? Parents, kuna mwanya hapo? Wote. Unaishi na sisi? Mama? Na dadi? Wanaishi wote? Ni ulifikaje Narok? Unaendanga shule? Kwa nini? Bado unaingia. Acha je? Mzazi ashikupeleka ukakata ama? Unapeleka leo. Yule atajua hata atamwandikia jina baba hapa hivi chini. Wewe unajua kusoma. Acha ni. Bila nilipeleka na shangale na chief. Shule. Wewe uniwekee wote. Na tunataka chakula. Aje tutaki. Asivo. Hiyo team tukikuna team tulikuja mara ya kwanza tukameet na wengine pale. Mara ya pili ndo tumepata hawa. So, nyinyi sasa leo ndo skini ya kwanza. Oh, mwenye aliwaambia vibaya. Tumesema mkuje saa 8. Sisi tumekuja tumekaa hapa tukaona teo ni uongo. Tulisema saa 8. Sasa unajua di tulimblame yeye aliwaambia mkuje mapema saa 5. Acha.
sasa kuanzia every Saturday na Sunday. Sana.